الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: فذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين. Ndugu watazamaji ambao hivi sasa mnatutazama tukiwa hapa Masjidi Mtoro kwa mahaba na khushu' kubwa ya dini yetu na kuheshimu misingi ya dini yetu na kufanya kazi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si jambo lingine, tukiwa hapa na unyenyekevu mkubwa, tumuona tuchukue siku ya leo, tuichukue kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile kuwasaidia Waislamu wa East Africa kwa jambo ambalo limejitokeza jipya kuhusiana na ibada ya hija. Kwani kufanya hivyo tutakuwa tumetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na sunna yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kukumbushana, kwa sababu mazoea yaliyozoeleka kwa Watanzania kuhusiana na ibada ya hija mwaka huu yamekuja ni tofauti mno. Ni jukumu letu sisi kama watumishi wa taasisi mbalimbali za hija kuweza kuwasaidia Waislamu popote pale walipo, ili waondokane na zile dhana mpotofu ambazo wanazo, naweza kusema hivyo, za kuchukulia kwamba ibada ya hija ina siku zake maalum. Wataeleza hapa kwamba ibada ya hija haina siku zake maalum katika kujiandaa kwake. Mashekhe wataeleza nini. Kusudio langu kwa ufupi, ninachotaka kuzungumza na watazamaji wetu mnaotutazama na kutusikiliza ni kuwa kuna mbadiliko mkubwa ambao umetokea kuhusiana na safari za hija kwa mahujaji wote wa Tanzania na wa East Africa na dunia nzima. Taratibu zilizowekwa za kisheria ambazo zinatakiwa taasisi zote ambazo zinashughulika na kupeleka mahujaji kuwasafirisha hija, wanatakiwa na Wizaratul Hajj ya nchi ya Saudi Arabia kuhakikisha tarehe 25 Februari tarehe 25 wawe wameshakamilisha taratibu zote za kisheria za kufunga mkataba. Kwa hiyo basi, waumini wa Kiislamu, tangazo rasmi linakuja kwenu na viongozi wenzangu nitawatambulisha ili waje kutoa maelezo kuisaidia jamii, lakini kuwasaidia Waislamu kuondokana na dhima hii kubwa ambayo kuna mazoea tuliojenga katika kichwa chetu kwamba kushughulika na ibada ya hija ni baada ya Ramadhani tu ndio kwenda kutafuta, kwenda kulipa, kujikusanya. Hapana, hayo mabadiliko yaliyotokea ni haki yetu mara kwa mara kuwafahamisha Waislamu na wahusika wa hija Waislamu, kwa sababu wanadamu, mmoja katika madhaifu yetu tuliokuwa nayo ni kusahau. Kwa hiyo huku ndio maana tunakumbushana, kwa sababu ya kuheshimu hii nguzo ambayo imekuwa ikipuuzwa mno. Ambayo imekuwa ikipuuzwa mno na inafanywa kama ya watu wa aina fulani ambao wana magorofa au wana magari mazuri. La, huko ni kumfahamu vibaya Mwenyezi Mungu katika ibada ya hija. Kwa hiyo kuna mabadiliko, hayo mabadiliko yataelezwa zaidi na ndugu zangu, na hivi sasa nampelekea spika hii Sheikh Uthman bin Khamis, ambaye sote ni watumishi wa taasisi ya Al-Safa Hajj and Umrah Trust, na vile vile tuna ndugu zetu ambao ni wawakilishi wa taasisi ya I Travel
and Tours Company Limited, Hajj and Umrah, Fadilat Sheikh Juma Kijepa Abdullah, ambaye ni imamu msikiti wa Mwinyi Mkuu na ni kiongozi katika taasisi ya iTravel, pamoja na Sheikh Yusuf Said Machelenga. Wote ni viongozi katika taasisi. Tumeona tutoe sadaka hii, tutoe ujumbe huu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi sasa namkaribisha Sheikh Athman, kisha nitawakaribisha wenzetu ili tupate kuuzindua umma huu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Mimi ambayo nimeweza kutangulia kuzungumza ni mtumishi wenu, mshika vyetu wenu, naitwa Abbas Ramadhan Abbas, nikiwa mtumishi wa hapa msikiti wa Mtoro. Jazakumullah alkhair. Falyatafaddal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi amarana bil hajji ila baytihi alharam, wa yatawajjabu alayna an natawajjaha ilayhi bikulli hudu'in wa nidham. Wassalatu wassalamu ala sahibil maqam Sayyidina Muhammadin khairil anam, wa ala alihi wa sahbihi al-bararatil kiram, wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yawmil izdiham. Amma ba'd, ayuha sada wal qada, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu wenzangu ambao mtajaliwa kuniona katika mazungumzo haya kupitia vyombo vya habari vilivyoko mbele yetu muda kama huu, mazungumzo yangu muda huu ni mafupi sana, lakini yasizingatiwe kwa ufupi wake, yazingatiwe kwa maana na ujumbe wake. Hakuna Muislamu ambaye mpaka leo hajui kwamba Uislamu una nguzo tano, na miongoni mwa hizo nguzo tano ni kuelekea Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Sina dhamiri ya kueleza fadhail za kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu wakati wa kufanya hayo au kusema hayo hautoshelezi. Lakini ifahamike ya kwamba kila Muislamu aliyeupata uwezo wa kutekeleza ibada hii anawajibika kuitekeleza. Makemeo makubwa sana yamekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yakikemea mtindo au tabia ya mtu kuwa kashaupata uwezo wa kufanya ibada ya hija halafu asifanye hivyo. Ukisoma Qur'an Karim kwa mafhumu yake, utakuja kuona kana kwamba Mwenyezi Mungu anautangaza ukafiri wa mtu atakayekataa kwenda kutekeleza ibada ya hija na uwezo anao. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Anzia maneno yanayofuata hapa, anasema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah kauweka wajibu kwa watu, ni wajibu uliowekwa na Mwenyezi Mungu kuwekewa watu kutekeleza ibada ya hija, kuikusudia nyumba yake tukufu kwa yule aliyepata uwezo, mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Maneno yaliyofuata ya Mola wetu yanasema waman kafara, bila ya haja ya kwenda kufungua maajim au kufungua makamusi huko. Neno kafara kila mtu analijua maana yake. Waman kafara, na msemaji hapa ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kana kwamba umepata uwezo wa kwenda kuhiji huendi, tayari umehusika na hili neno waman kafara. Mola anasema fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Mungu ni mkwasi, amejitosheleza, hana mahitaji yoyote kwa viumbe wake. Haya ni makemeo makubwa sana. Lakini naikumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema man malaka zada warrahila walam yahuj fa alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniya. Mtu yoyote atakayemudu akamiliki zad warrahila, maelezo mafupi ya zad na rahila ndo ule uwezo, akaweza kupata kipando, akapata masurufu ya kutumia huko,
kifupi akajimudu na kutekeleza ibada hii, halafu akafa akafika kuwa hakuhiji, huyu wakati wa kufa ni khiari yake, kaachiwa mwenyewe ikiwa atataka afe Yahudi au afe Mkristo. Kwa mafuhumu ya hadithi ya Mtume ni kwamba aliye na uwezo wa kwenda kuhiji akakaidi asiende, kwa hakika hafi Muislamu. Ndio Mtume kasema alaihi an yamuta yahudiyan au nasrania, utakufa katika mila za watu wengine. Na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ametuambia mwishoni mwa aya katika sura Ali Imran, anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tunatakiwa sisi tufe tukiwa Waislamu. Anayegoma kwenda kuhiji kuna hatari atakufa si Muislamu, atakufa ama Yahudi au atakufa Nasara. Sasa hili ni msiba mkubwa sana. Lakini ili nisichukue muda wa wenzangu bwana wakubwa hawa, na nadhani naamini na kukiri wao ni ahli wa kusema haya kuliko mimi kwa hakika, kwa sababu mimi ndo mwanafunzi wao hawa watu. Nataka nichukue aya moja kwa hakika ambayo Mola wetu ametuambia, na sote tunaihifadhi aya hiyo: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna ardhuha samawatu wal ardh uiddat lilmuttaqin. Maneno makubwa sana haya. Mola anasema kimbilieni kwenye msamaha unaotokana na Mola wenu, kimbilieni kwenye msamaha wa Mola wenu na pepo. Kumbe tunatakiwa tukimbilie vitu viwili, ndugu watazamaji na Waislamu wenzangu. Tukimbilie msamaha wa Mungu na tukimbilie pepo yake. Hiyo pepo ajabu, ardhuha samawatu wal ardhi, pepo kubwa ina upana wa mbingu na ardhi. Yani ardhuha ka ardhi samawati wal ardhi, ni kama mapana ya mbingu na ardhi. Hiyo pepo imetayarishiwa wacha Mungu. Hebu ichukue aya hii. Kumbe kama Muislamu unatakiwa kukimbilia msamaha wa Mungu, unatakiwa kukimbilia pepo ya Mungu. Huko kwenye pepo ya Mungu ndiyo wapi? Kwenye msamaha wa Mungu ndiyo wapi? Ni hija. Peponi ni kwenda hija na msamaha wa Mungu ni kwenda hija. Kwa mafuhumu gani? Kwa mafuhumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume katuambia, man hajja falam yarfuth walam yafsuk raja'a min dhunubihi kayauma waladatu ummuhu au kayaumi waladatu ummuhu au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Atakaye hiji asifanye machafu wala asifanye asotakiwa na Mwenyezi Mungu katika hija yake, atarejea, atarudi kutoka kwenye madhambi yake, yani kusema kuwa yale madhambi kayawacha, anarudi safi kama ile siku alozaliwa na mama yake. Innal insana ulida wa kharaja min batni ummihi naqiya taqiya safiya la lahu wala alayhi. Ametoka mtu kwenye tumbo la mama yake, hana mzigo wa mtu, hana dhambi yoyote. Ukienda kuhiji wallahi unarudi kama siku ulozaliwa na mama yako, kumbe kwa ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kama unarudi hija kama umezaliwa na mama yako, yale madhambi yako yako wapi? Yamekwenda wapi? Yamesamehewa, Allah kayafuta. Kumbe kule kwenye hija ndo kwenye kufutiwa madhambi, ndo kwenye msamaha kule alipokusudia Mungu, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Maghfira ya Mungu yako hija. Haya mafuhumu hayo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, sote tumemuelewa. Hajjum mabrur laysa lahu jazaan illa aljanna. Hija ilokubaliwa, hija njema iliyofaulu, haina malipo isipokuwa pepo. Kumbe ukienda kuhiji ndio unakwenda kwenye msamaha wa Mola, ndio unakwenda kwenye pepo, kwa sababu hija ikiwa njema haina malipo isipokuwa pepo. Ndugu zangu Waislamu na watazamaji mnaoniangalia, ebu tuacheni fikra zote za kishetani zinazotufanya tukapuuza ibada hii. Kwa namna yoyote unayofikiri inayokupelekea kupuuza ibada ya hija, ujue fikra hizo imamu wake ni shetani. Imamu wake ni shetani, ndio anakuzuia mpaka uje kufa wakati hujahiji. Ndugu zangu watukufu wote mtakao nitazama hapa, ebu na kuombeni tumuelewe vizuri mufti wa Tanzania Al-Allama Dr. Abu Bakar bin Zubair bin Ali. Kuna wimbo, kuna kasida nzuri amekuja nayo, na imebidi tuihifadhi kasida ile. Ile kasida imesema, badilika, acha mazoea, thumma madha? Jitambue. Awalul ibara, jitambue, badilika, acha mazoea.
Mina kasida hii mahala pakubwa pa kuitumia ni kwenye ibada ya hija. Ibada ya hija na mwenendo wake wote tunatakiwa tujitambue kama tunatakiwa sote tukahiji. Kujitambua kwa hapa ni kila Muislamu ajitambue anatakiwa kwenda kufanya hija, halafu tubadilike. Mienendo ya uendeshaji wa ibada ya hija sasa ni tofauti kabisa na ile ya zamani. Tukishika ile mienendo ya zamani ndio hatutokwenda hija kabisa, inabidi hapa tubadilike. Thumma madha fi nihaya, tuache mazoea. Tuache mazoea. Mazoea gani? Mimi nafurahi sana kwa kasida hii. Mufti Mwenyezi Mungu atoilishe kubakia kwake, amuongezee busara na hikma, amlinde na mahusadi walomzunguka na wajua na wasio wajua. Kwa sababu tuache mazoea. Tulizoea sisi wa Tanzania na hili eneo la Afrika ya Mashariki, harakati za kuanza kuiendea hija zinaanza Shawali mwisho huko. Ndio mtu anza kujipanga kuanzia mfungo mosi. Ndio ana kijumba sio anauza sio mwingine hivyo huko. Anakwenda kujiandikisha pia halipi. Dhulqaada huko karibu watu waanze kuruka huko ndo anapeleka malipo taratibu. Yani kama anasukumwa. Hana pasipoti, anakuja kulipa, hana chochote na safari bado siku 4. Hivyo tuache mazoea, kwa sababu kuanzia kipindi hiki cha mwaka huu ikiwa itafika mpaka Shaabani 15 Shaabani 15 sawa na Februari 25 hujafanya yatakiwayo kwenye hija ya mwaka huu, maana yake unaachwa huendi, kwa sababu lazima mikataba ya hoteli utakayokaa, mikataba ya mashair kule Mina na Arafati pamoja na Muzdalifa, na vyakula vyako, mikataba ya mambo ya tanazuli ukiwa pale Makka na Madina, haya yawe yametimia ifikapo Shaabani na 15. Na Shaabani ndo hii na mwezi 15 tunaukaribia. Ikitokea sasa unataka kuishi na mazoea ya zamani, wallahi mwaka huu hutokwenda hija, na pengine pesa unazo pesa maskini, utakuwa huendi hija, na wewe utakuwa unatoa mchango kuidhoofisha na kuinyongesha ibada ya hija katika nchi yetu hii. Utakuwa unaidhoofisha maskini. Ndugu zangu, na waomba kwa hisani yenu, kila alo tayari na hija ya mwaka huu, na mimi na hakika wengi tuko tayari, shetani tu anatuzuia ili tusifanikiwe mwaka huu. Kila aliye tayari kuanzia baada ya mazungumzo haya na waandishi wa habari hawa, upesi apeleke pesa akalipe hivi sasa. Waislamu wana tabia iliyosemwa na Al-Hasan al-Basri, Qadhi al-Basra. Yeye aliambiwa maneno na Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Alikuwa akafunga saumu ya sunna, akaambiwa aftir satasumu ghada, fungua, hii ni saumu ya sunna, unaruhusiwa kufungua katikati. Akasema thaqilatka ummuk hal nadharta ila lawhi al-mahfudh wa ra'aita anna umri sa'ishu ila ghadi inni la uakhiru amali ila ghadin lianna ghadan yawmul ajizin. Mimi sicheleweshi jambo langu mpaka kesho, kwa sababu kesho ni siku ya watu walioshindwa. Muislamu anataka kufaulu hija, siku yake ni leo. Upesi kabisa mkajiandikishe, mkalipe. Mabwana hawa wamekuja, wataeleza kuhusu halawat za iTravel, wanazijua, watatueleza hapa. Mimi na Sheikh Abasi tuna taasisi inaitwa Al-Safa Hajj and Umrah Trust na taasisi nyingine zote, na sote sisi tuko chini ya malezi ya mufti wetu wa Tanzania. Tunafanya kazi zote hizi kwa ajili ya kumsaidia yeye, kwa sababu kila ikitokea watu Tanzania hawahiji, aibu ni kwa nchi, aibu ni kwa serikali, lakini zaidi ya yote aibu ni kwa mufti. Basi kama hatutaki kutekeleza hija kwa ajili ya amri ya Allah, tukatekeleze hija ili tumuondelee aibu mufti wetu. Mamufti wa nchi nzima wanakuja kule katika hija, wana idadi kubwa mno ya mahujaji wa nchi zao. Tanzania tunakwenda na mufti ana mahujaji hawafiki 3000. Hii ni aibu kubwa sana tunatoa. Twendeni tukahiji ili tupate kurehmewa na kufaulu. Waqulu ma tasma'un, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, sasa nimpe ndugu yetu Sheikh Juma Kijepa Abdullah azungumze na waandishi habari. Tafadhali habibi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi hajja baytihi alharam, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Kama alivyosema ndugu yangu Sheikh wangu Sheikh Abasi,
Mimi ni mmoja katika viongozi wa iTravel. Nafasi yangu mimi ni munadhim. Munadhimu hili ni lugha ya Kiarabu, ama Kiswahili ni mratibu katika masala mazima ya hija katika kampuni ya iTravel and Tours Hajj and Umrah. Nikiyaongezea maneno ya al-akhi shekhe wangu Sheikh Uthman pale alipoielezea ibada ya hija na umuhimu wake, na akazungumzia tatizo na masikitiko ya Waislamu wa Tanzania kuwa ni wachelewaji mno katika kutekeleza ama ulipaji wa ibada ya hija. Lakini wengi ukiwatazama utakuta kwamba sio kama hawana uwezo, bali ni kujifikiria kwa namna akiangalia dola 6,000 ama dola 6,500 ama dola 7,000, akiangalia ni pesa nyingi mno, na anahisi kwamba pesa ile akiitoa pingine itakuwa ni sehemu ya kudhoofisha mradi wake. Lakini ni kutokumuelewa vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufahamu ndugu Waislamu, ibada ya hija ni ibada inayokuletea utajiri, ni ibada inayokuondoshea ufakiri, na ni ibada inayokuondoshea madhambi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, tabi'u baina alhaji wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunuba kama yanfi alkiru khabath alhadidi wadhahabi walfidda wa laysa lilhaji thawabun duna aljanna wa fi riwaya illa aljanna, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema fuatishieni mara kwa mara baina ya kuhiji na kufanya umra. Mkihiji fanyeni umra, mkifanya umra fanyeni ibada ya hija, kwa sababu ibada mbili hizi zinaondoa umasikini ama ufakiri na madhambi. Kama vile ule muhunzi anayetengeneza vyuma ama anayesafisha dhahabu anavyoondosha takataka ya vyuma na dhahabu na fedha. Sasa leo Muislamu, kama unaona ukiitoa pesa yako unaona kwamba umeharibu katika shughuli zako, itakuwa umemwelewa vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hija inaondoa ufakiri. Mimi nina mfano ambao hija iliyopita tulikuwa naye bwana mmoja anaitwa Harun. Wakati tunasafiri naye, ndugu watazamaji, anasema mimi ninadai pesa zangu za korosho kama milioni 150, na kila ninayemfuata ananitolea maneno ya jeuri. Kwa hiyo mimi ninaenda zangu hija, nikamuombe Allah subhanahu wa ta'ala angalau hawa watu awalainishe mioyo yao. Wallahi Sheikh Uthmani, tuko katika tawafu, inaingia message pale kwamba dola milioni 40 za Tanzania zishaingia tayari. Anamaliza umra pale, tunafika hotelini, anasema na kulikuwa na Mchaga alikuwa na maneno jeuri, ananiambia bwana, nishakuingizia milioni zako 70 ndani ya ibada ya hija. Fikiria, ametoa takriban milioni 16, lakini milioni takriban 110 zimeingia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji na mnaotuona hapa, tusiogope ibada ya hija. Ibada ya hija ni ibada inayotengeneza miundombinu yetu, kazi zetu. Lakini pia tumeelewa vibaya neno istitaa. Tumeelewa vibaya neno istitaa alilolisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man istataa ilaihi sabila. Mimi napenda sana kutoa mfano huo Sheikh Uthman. Mwaka 2000 tukiwa hija, kuna mama mmoja Mzanzibari, vyombo vya habari vilimhoja akiwa bwana yetu Hashim katika Azam TV. Alikwenda hija na biashara yake ya vitumbua. Alikuwa anauza vitumbua vyake, akirudi kwenye shughuli zake, sehemu anaweka kwenye kibubu chake, na sehemu anatumia matumizi yake, na sehemu anaenda kununua unga wa vitumbua vyake. Lakini baada ya mwaka mmoja au miaka miwili akapata pesa yake kwenda kuhiji. Sasa hebu tujitazame Waislamu, ni wangapi ambao tunafanya kazi maserikalini? Tuna mishahara ya kiasi gani tunaoipata? Je, tunafikiria kwamba sehemu yangu ya mshahara kila mwezi ipelekwe sehemu ya hija? Apewe Mungu. Tukiwa Mtwara Sheikh Abasi, msikiti ule wa Ijumaa pale mkubwa,
Kuna bwana mmoja alikuwa anafanya kazi ya Port Jeddah Emirates. Anasema siku ambapo wale Malaysia wanashuka, mimi niliwafuata, nyinyi kwa nini mnakuja sana ibada ya hija? Akasema sisi kule tuna taratibu wafanya kazi wote, tunaofanya kazi Waislamu, na tuliweka ni amri kwamba kila mwisho wa mwezi mshahara wangu, mtu mshahara wake unapotoka, basi 30% inaenda kwenye hija. Ndio anasema sisi tuliokuja hapa, kuna wenzetu pingine mpaka mwaka 2027 wako kwenye foleni, kwa sababu watu tayari wanataka hija, washamaliza malipo yao. Hivi leo Tanzania kuna wafanyakazi wangapi na wanapokea mishahara kiasi gani? Halafu huyu anasema hana uwezo. Ni kitu hakiwezekani, bali kwamba bado hatujawa tayari kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Ndugu zangu katika imani, mnaotazama hii Mtoro TV, tuhakikishe kwamba muda haupo, uwezo tunao, tuhakikishe tukafanya ibada ya hija. Halafu kuna wale ambao wanatarajia kustafu, wana pesa zao vile vile, ambazo hizo leo hii akifa warithi wake wanachukua. Hivi amefikiria kwamba kwenda kwa bosi wake, bwana mimi nastaafu mwakani, lakini kuna pesa yangu mmeniwekea sasa hivi na milioni 80, naomba sehemu itolewe hapo niende hija. Ni jambo linalowezekana, na mwaka jana tumeenda na mtu aina hiyo, lakini watu hawataki. Unasubiri ufe ili pesa zako sijechukuliwa na warithi wako, halafu ukwenda hija. Bado ninasema ndugu watazamaji, uwezo mnao, lakini hamjaweka makusudi ya kwenda ibada ya hija. Kwa mimi naombeni tumfanye haraka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taajjalu ila alhajj, fanyeni haraka kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri ma ya'ridhu lahu, hajui kitu gani baadaye kitamzukia. Pengine uwezo unao sasa ndugu yangu Muislamu, lakini unasema bado sijawa tayari. Mwanza tulimkuta mtu pale kashapeleka watu kama 10 hija, lakini yeye mwenyewe hajahiji hija hata moja. Tukamuuliza sababu ni nini, asema bado tu sijafikishwa na Mungu. Sasa huyu tunamwambiaje huyu? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, uwezo tunao, tunaofanya biashara ndogo ndogo tunaweza tukahiji. Chukua mfano mama muuza vitumbua, biashara yake hii ya vitumbua na biashara nyingine mnaziangaliaje? Kwa mimi ninasema ndugu watazamaji wa TV Mtoro, mnaotutazama, mwayafikiria haya maneno tunaoyasema hapa, tuhakikishe kuanzia sasa hivi tukalipe, muda hatuna tena. Na ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala haya niliyoyasema basi ayafikishe kwenu katika nyoyo zenu, ili mkatekeleze ibada ya hija. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. As-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na watazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza na kutaka twende tukahiji ili tupate manufaa yetu sisi wenyewe, na manufaa hayo ni manufaa ya dunia na akhira. Alipomwambia Mtume Ibrahim alayhi salam, waadhin fi nnasi bilhajji yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yaatina min kulli fajjin amiq, akamwambia liyashhadu manafi'a lahum, lengo la hija ili mpate kushuhudia manufaa yenu ya dunia na akhira. Sasa Waislamu ni lazima tuipe hija nafasi yake, tuirudishe na tujue thamani ya hija kama walivyoijua masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manufaa yanayopatikana katika hija ni manufaa ya dunia na akhira, kwa sababu ukenda hija unaruhusiwa kufanya biashara, ni manufaa ya kidunia, lakini vile vile kuna manufaa ya akhira. Hebu angalia swala unayoswali katika msikiti wa Makka, swala moja unayoswali katika haram ya Makka hailingani na swala unayoswali mahala popote duniani.
swala moja inayoswaliwa katika msikiti wa Maka, ili ukiswali katika msikiti wa Mtoro basi uswali swala 100 ndiyo ilingane na swala ile ambayo umeswali katika haram ya Maka. Sasa hapo ndio utakuta ule muujiza wa Qur'an aliposema Mwenyezi Mungu liyashhadu manafi'a lahum. Katika maisha yako wewe utakeishi hapa miaka 70, huwezi kuswali fardhi wewe zitakaweza kufika 100. Yani umejitahidi labda 1050. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuende tukapate na kushuhudia kheri za dunia na akhera. Kutokana na muda wetu umekwenda sana, basi tusosheke na haya machache, na kwa kuwa mengi yamezungumzwa na ndugu zangu na mashekhe wangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujaalieni mukaitekeleze ibada hii ya hija. Tubadilike, tuache mazoea. Tubadilike, tuache mazoea, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikisha tukatekeleze ibada hii ya hija. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni washukuru kwanza watu waandishi wa habari, vyombo vya habari ambavyo niliwapigia simu na kuomba waje hapa, lakini nizipeleke shukrani za dhati kwa uongozi wetu wa msikiti wa Mtoro, bila ya kumsahau mzee wetu Sheikh Idi Shaurembo na mzee mwenyekiti wetu Bwana Salum, pamoja na kamati wote kwa kazi kubwa ya kutulea inshallah, pamoja na mzee wetu Said Salim Bakharesa. Tunawashukuru sana uongozi wa msikiti wa Mtoro na waumini wa msikiti wa Mtoro. Ndugu watazamaji, bila ya kuwasahau katika jalsa hii TV zetu ambazo zimekuwa zikitutumikia na hasa zikitumikia kazi ya Mwenyezi Mungu, Mtoro TV, Muhammad TV, TV Muhammad, Saimu Gwau TV pamoja na Riyadh TV, ambao zote zimekuja hapa kwa ajili ya kuzichukua hizi habari kufanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kufunga na baada ya kutoa shukurani, limekuwa kuna mambo mawili nataka kuyazungumza kidogo kwa haraka, wakati wa sala umefika. Jambo la kwanza ni kwamba mimi nitoe malalamiko yangu, lakini siwezi kusema kwa niaba ya taasisi zote za hija, kwa niaba ya sisi tuliokuwa hapa, kwamba kuna watu wanakwenda kuenjoy maisha ya kidunia, wanatumia more than $10,000, wanakaa mahoteli makubwa na hawaombi kupunguziwa, lakini wakija kujiandikisha kwenye taasisi za hija, jambo la kwanza anatanguliza kupunguziwa. Jamani, siwezi kupata punguzo? Hilo inatuumiza. Hamumuogopi Mwenyezi Mungu? Wengine tunawafahamu jinsi wanavyoenjoy na kujirusha katika maisha ya kidunia, ila safari ya kwenda kufuta dhambi zako hizo unaomba punguzo. Hilo lalamiko letu kwamba tuacheni jamani kubageni na Mungu, tumpe Mwenyezi Mungu haki yake. Jambo lingine, wanasema hija imekuwa na gharama kubwa. Nimeombwa na mmoja katika waandishi wa habari nitoe maelezo. Imekuwa hija gharama kubwa, sio sisi wala sio taasisi. Shati mfahamu hilo, na ndilo jambo ambalo waumini wengi wanashindwa kulifahamu. Mbona ibada ya hija inazidi kwa gharama, zinazidishwa na serikali ya Saudia kule. Hoteli zinapandishwa, hoteli si za kwetu, ndege si za kwetu, mahema si ya kwetu, na baadhi ya service ambazo zinatolewa kwa mahujaji haziko katika mikono yetu. Sivyo mnavyofahamu. Wanakaa taasisi za hija ndio wanaletewa chaji mpya kwamba mwaka huu kumezidishwa kitu fulani, kimezidishwa kitu fulani. Na Mwenyezi Mungu akuhifadhini ndugu watazamaji na waumini wetu wa Kiislamu, akuhifadhini na dhana mbovu kama watu wa hija wana taasisi za hija kama ndio chumo lao. Hapana, aktharuhum, wengi wao tukiwemo na sisi, tunasema kabisa mbele hapa Mwenyezi Mungu anatuona msikitini, tunajitoa kwa ajili ya kwenda kutumikia watu na kupata radhi za Mwenyezi Mungu basi. Kwa hiyo zinapokuja gharama haiwezekani, ila lazima zine gharama kufidia zizidi kila mwaka. Na ninakutabisheni kwa mara ya mwisho kwamba msifikirie hiyo ndo muondoke nayo. Gharama za hija kama zitashuka, hazishuki. Hija yangu ya kwanza mimi nilihiji na dola 1,700, mimi 1,700
700 tu. Sasa hivi tunakwenda kuiji na dola 6,200 na mwakani mjitayarishe kwamba itapanda, kwa maana kwamba mtu yote mwenye fikra kwamba anavizia labda mwakani itashuka, ibada ya hija gharama zake hazitoshuka. Wama alaina illa albalaghul mubin. Sheikh Athman ana jambo kidogo, nina lengo la kuweka taaliki ndogo kwenye maneno mazuri ya al-akhi Sheikh Abbas. Kusema kweli, gharama zinapanda, sio za hija tu, ni gharama za maisha yote kwa sasa. Kwa hivyo wakati mtu akilalamika kupanda kwa gharama za hija, awe na insaf, kwa sababu na gharama ya sukari imepanda, na gharama ya kununua nyama kilo moja pia imepanda, gharama za kodi za nyumba zimepanda, kila kitu kimepanda na maisha yanaendelea. Mtaona ajabu sasa hivi gharama za ujenzi, kwa maana ya vifaa vya ujenzi, kuna mtu ajui kama imepanda, lakini watu wajenga kila siku, au sivyo? Gharama za ujenzi zimezidi mno na sasa watu wanajenga kila siku. Gharama za matumizi ya kawaida zimekithiri na watu wanafanya kila siku. Sasa malalamiko yasiwe kwa Mungu tu huku. Kama tunavyoendesha maisha mengine na ugumu na tunaendelea kumudu, tujipange kwa ajili ya kufanya haya ya Mungu. Na mimi nafahamu wallahi alazim, ukifanya ya Mungu na Mungu atafanya ya kwako. Kama ambavyo ukifanya ya Mungu utaona Mungu naye atafanya ya kwako. Hutokuwa na tabu za maisha kama utaiheshimu ibada ya hija. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kuongezea alichokisema Sheikh Abbas na Sheikh Uthman, mwaka jana Sheikh Abbas iTravel ililipia ziada tena ya dola 30,000. Ilituma pesa dola ikakwama Marekani mpaka leo. Sasa niambie, bosi ametoa tena dola 30,000 kaipata wapi ile? Hivi ile ujaja angeambiwa kwamba tumekwama kwa sababu kuna pesa zijaingia mwende hija, angeelewa? Asingeelewa, lakini alibidi agharamie tena dola 30,000 aitume kwa njia nyingine ifike kule ili mahujaji wafikizie hoteli. Kwa utakuta hakuna faida inayopatikana kwenye taasisi, bali ni hasara. Kwa hivyo tunawaombeni watazamaji, msione kuna hasara, bali kuna faida kubwa kwenu nyinyi na wala sio kwenye taasisi.